Ikiwa leo ni Machi 8 mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Limidiwe jina lako, mtakatifu, kete mahali pasile juu mbinguni. Utukuzwe, uimidiwe, lishukuliwe na kusifiwa jina lako. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Tunasema asante kwa sababu kuamka tu tukiwa hai ni neema ya pekee. Wanawako na binti zako tumekuja hapa miguuni pako tukiwa tu wa dhambi. Hatustahili hata kuendelea kuitwa wanawako. Lakini tunakushukuru kwa sababu ya nafasi nyingine ya kuja miguuni pako ili tusafishwe. Tusafishe katika maisha yetu na ukatufundishe kutembea katika mapenzi yako. Ikiwa yuko mmoja analo jambo fulani analiomba asubuhi ya leo, huyu naye tunamweka mikononi mwako. Wewe ambaye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Mungu wetu wa mbinguni, ukamtendee hivyo na kuzidi sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu maombi yetu unayasikia. Ninakushukuru kwa sababu wewe hutuwazia wema hata kabla hatujasema. Hebu asubuhi ya leo ukatutendee sote, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Somo linasema ukaidi wa mwanadamu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 ile aya 29 ndipo ambapo somo hili limejengeka. Inasema, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Baada ya shetani kufukuzwa mbinguni pamoja na wale walioasi pamoja naye, alitambua kuwa amepoteza usafi na utakatifu wote wa mbinguni. Alijadiliana na malaika zake na kisha mpango ukawekwa ili kuendelea kufanya kazi kinyume na serikali ya Mungu. Wakati Adamu na Hawa walipowekwa katika bustani nzuri ya Edeni, shetani alikuwa akiweka mipango ya kuangamiza. Shetani alianza kazi yake na Hawa ili kumfanya kutokutii. Kwanza alikosea kwa kukaa mbali na mumewe, kisha katika kukaa kwa muda katika mti waliokatazwa, na zaidi katika kuisikiliza sauti ya mjaribu na hata kuthubutu kutilia shaka kile ambacho Mungu alikuwa amekisema, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Alifikiria huenda haimaanishi kuwa vile ambavyo Bwana amesema. Alithubutu kuto kutii. Alinyosha mkono wake, kisha alitwaa katika matunda yake na kula. Alimpatia tunda mumewe. Kwa njia hiyo alimjaribu. Nikaona huzuni ikitokea usoni mwa Adamu. Alionekana kuwa mwenye hofu na mshangao. Kulionekana kuwa na hangaiko lililoendelea akilini mwake. Alihisi kwamba mke wake lazima angekufa. Wangelazimika kutenganishwa. Upendo wake kwa Hawa ulikuwa thabiti, na katika uamuzi wa kukatisha tamaa, aliamua kushiriki katika mauti yake. Akalichukua lile tunda na haraka sana akalila. Kisha shetani akafurahia sana. Adamu, kwa upendo wake kwa Hawa, alikosa kuitii amri ya Mungu na kuasi pamoja naye. Licha ya madanganyo ya shetani kinyume chake, daima ni maafa msiba mkubwa kutomtii Mungu. Tunalazimika kuitoa mioyo yetu ili kujua ukweli ni nini. Mafundisho yote ambayo Mungu ameyatoa ili kuwekwa katika kumbukumbu ya neno lake ni kwa ajili ya kutuonya na kutuasa. Yametolewa ili kutusaidia kuepuka udanganyifu. Matokeo ya kuyapuuza ni uharibifu wetu. Chochote kinachopingana na neno la Mungu, tuna uhakika kuwa kinatoka kwa shetani. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.